ati sina pesa, sina pesa, sababu atisaidi watoto. Na nimekwambia above 18 ni mtoto, mtu ameza, amesomeshwa, kamaliza. Niko na pesa, lakini sina pesa kuharibu na watoto. Pesa ya kuharibu na bibi yangu, na mabibi zangu. Kaja ni kuoneshe mshenzi wewe, takataka gasia, nongwe. Shenzi type. Hii yote ni pesa hii. Mbavu wewe. Shenzi type. Kunguru, ati sina pesa, sina pesa. Matako wewe, ati sina pesa. Unajua pesa ni nini wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Ama unajua pesa ni nini? Shenzi wewe. Kama daga kwenye shili, kwanza pocket money ya mafuta. Uonesho baka pocket money ya mafuta wewe. Pesa, pesa. Mtu ajipange, aziku wa kaburi yake kibi yake. Tuwelane binguni. Nonsense. Unajua pesa wewe. Unajua pesa ma, unajua. Hii kwanza ni ya bafu, hii pocket money. Hii pocket money ya mafuta hii. Kwa hivyo pasu hivyo ya nao, shenzi. Ni kufundisha pesa wewe, bado ni mchokora wewe. You have a long way to go kwa maisha. Hii ni pocket money. Hii ni milioni mbili ya mafuta. Pale kuna milioni 30. Shenzi wewe, kunguru. Hizi ile ukikufa mbele yangu, kama Mungu akikuchukua mbele yangu, hizi zile takunulia sanduku nikupeleke Embu huko. Shenzi. Na hii ni ya mafuta tu, hii ni mafuta tu hii. Wewe ufunie ingine na kutolea ingine bado. Shenzi. No wewe, wewe sasa polepole unaanza kutukana watu asubuhi. Ana alikwambia hii Kenya sasa ni watu kutegemeana. Nonsense. Kutolee. Ndio useme ni fake.